hapa sijui nianzie wapi. Mado Paul Kelemba the man. Vipi kaka? Salama salama, namna gani bwana? Mimi najua wewe ni fan wa rumba. Endio. Lakini leo hii tarehe 12 mwezi wa Oktoba 2019 unakumbuka nini? Bila shaka tunamkumbuka mzee Luambo Luanzo. Yes, Mkiadi Franco. Unajua mimi wache niende tofauti kidogo. Unajua huyu bwana tumemwangazia, tumemenzi, tukisema tunaona uzuri wake sio? Yes. Muziki huko kila kitu. Yes. Lakini wache nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Ubaya wake. Sio ubaya wake vile. Lakini ile jinsi yake ambapo alikuwa ni mafia. Yes. Unajua alikuwa lazima awe na kama mwimbaji hapo hivyo. Yes. Mwenye sauti nzuri tamu kama huyu mwenzetu hapa hivi. Yes. Ndio kuanzia miaka za 70 hapo hivyo. Yes. Akamtumia Yulu Mabiala. Yes. Akamtumia Michelle Boibanda. Right. Wakaendelea hivyo pia Samangwana. Mm-hmm. Alafu alipopata Nanino Madilu System. Yes. Akamtegemea Madilu sana vile. Basi ndipo wakina Joski na Ntesa wakamtoroka. Yes. Lakini aliwaambia nende ni tu mtarudi. Ndio. On sort on tre okay on cow okay on sort cow. Wewe. Aya. Bram Simiyu. Yes. Mimi najua wewe kwenye mtandao rumba ndio inatembea kwenye system. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Ah, mzuri mzuri yako. Kwa majina alafu vile unamkumbuka Franco. Ah, asante sana. Sisi mimi kwa majina naitwa Bram Simiyu. Mimi na marafiki zangu hapa tuko kwenye kikundi kinaitwa Rumba Wallers. Yes. Watu ambao wanaamini rumba, yes. Wanaamini Lingala, wanaamini muziki, wanalala rumba. Wanakunywa rumba, rumba. Kila siku. Yeah, so leo sisi ni kusherehekea Franco. Yes. Franco ni yule mtu ambaye unasema ni timeless musician. Right. Muziki ambayo inaenjoyiwa na kila mtu. Right. Vijana, wazee, watoto, kina mama, jikoni, dukani, shambani, muziki wake ni muziki wa kila siku. Kwa hivyo leo ni siku ya kusherekea, ni siku ya kumkumbuka na kusema rumba forever. Thank you sir. Mpatie huyo mrembo ambaye alikuwa hajazaliwa wakati Franco alikufa. Eh, sasa wewe unaitwa? Ah, kwa majina naitwa Damaris. Yes. Muziki ya rumba unapoisherekea watu wanakuambia kwamba naposherekea muziki wa rumba. Yes. Naambia huyu ni wazee. Yes. But nataka kuambia vijana, huu muziki ni mzuri. Yes. Unajienjoy kweli kweli. Wazi wazi. Asante. Haya, huyu ambaye mnamuona hivi sasa ameshika microphone anaitwa Gwiji. Alikuja hapa na bendi ya Lake Noir 1977. Akaingia kwenye bendi nyingine ilikuwa inaitwa Super Mazembe. Akaingia, akaunda bendi nyingine inaitwa L'Orchestre Zaiken. Wawa. Majo Madule Abdalla, sema. Ya kwangu namfikiria kwa mambo nyingi kwa sababu vile tumesema alipokuwa kuzaliwa. Yes. Muziki yake. Yes. Ma nilipenda kwa sababu alikuwa na competition yeye na Tabule. Right. Yeye solo yake ko different. Yes. Na Dr. Nico ilikuwa pia different. Yes. Dr. Nico ilikuwa also both walikuwa ka rumba. Yes. Lakini yake ko rumba gita inaenda mbio mbio. Sawa. Kama vile Johnny Bokelo that time. Mulijifunza kutoka kwake? Ah, mimi nilijifunza kwa Tabule kwa sababu nilikuwa napenda, lakini pia mawaida. Yes. Muziki yake ilikuwa ya mawaida. Yes. Na misemo ya barabara na vile ya manyumba, si nyumba ivunjike. Yes, asante. Sasa sita kuongelesha sana, naambiwa na mamu time ni mbaya. Yes. Na so leo. Yes. Iko siku ya kumkumbuka kwa sababu mtu lazima afe. Yes. Azaliwe na afe. Yes. So ile ndio vitu. Iko vitu tatu. Yeah. Kuzaliwa, kuoa na kufa. Na kufa. So vitu tatu. So kwa hivyo wewe umezaliwa, umeoa na unangoja kufa. Yeah. Sijui. So furaha sana. Asante. Naona mko na mke wako. Mke wangu. Atasema jambo tu, mimi sitamuuliza maswali. Habari zenu, hamjambo? Yes. Tumekuja kuamkua. Asante mama Jiji. Asante mama Mapasa. Alafu kuna Tabu Osusa. Tutarudi baadaye. Ngoja tupate break. Tutarudi baadaye na